Gavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza muthenya wa omonde na ruguritie mubango na nkinyagia moronto wa urutibira wabwe wa thirikari kiri miaka 5 iria icite akiaria Kawira nona netie kurega kwiganirwa kwawe ni maria makumenerie ndikithia ryawe ria gwakira maria makubatara nyomba nkoroki NAUGITE we ati kwinainwa ni kaborio ya kiberi iria yugite kethirwe kiruthaga maandamano tukocionde cia njuma nikenda kuregana na utongori uyu wawe omonde nirio ria mbere bururu Gavana Kawira Mwangaza kuonekana na munini wawe weroni ni nyuma yangu tukwithirwa igitamba mena mianya muthiri murio kiga twambiririe na nteto inu. Muthenya narua Gavana Meru Kawira Mwangaza na atongorete thirikari ya kaunti Meru kikurigire mubango jwa miaka 5 jwa thirikari ya kaunti Meru kethwe kiorotera. Fantastic. Na kile mbango juju augite bekirite nyambeca nkuruki nondo nyiba kwenda ndiwega bumakao mebeja gutethira thirikari ya kaunti Meru na kione kiki kia miaka 5 twijite kurugura na arua kibangi ni antu bonthe kibangi ngavana kiabangwa ni mama mboga kiabanganwa ni halitingugi ba national government kiabanganwa ni MCS kiabanganwa muntu wonthe lakini kena mworo tojwa manifesto iria ndari nayo nkiromba kura kana ndi campaignine ija kuga kione kigeke twina kyo kinyage kethwa gekia bilioni 500 kinyage kethwa kikena bilioni 800 wera gwarota kiroto gikinene okarota karoto konini akimroto yotigira kaunti Meru ni Rwanda agiba uthirite kaigatha rimwe nuterero irorera tunenkanirite ikegana rimwe ala gukethro kwina mantu jama nene kemsorende ne bukete antu baba ingi bambukete kwithro bana activities in those 100 acres of land na ntobe to baba inge intobia onya bila agura wabesona togaikagia nono tukethwa twina factories cietu that means Meru will be big na inyakethe itu ari na titikano ciandwa kire county komire imanenjete kwithwa cie mutandao ne jo kuthithirwa industrial park Meru is one akiwa kimbango juju ndam kathombe ketho ikinjwa ni amana ithima na kinya barabara ke plan yeje na njira ya Meru itugite tukenja dam 46 dams. Currently we have 4. That's why tunapoongea saa hii kila wadi iko na barabara mbili. Moja inafanywa na MCA, ingine inafanywa na governor. This one has never happened before. Walikuwa tu anapewa yao, alafu hiyo ingine governor inabaki kwake, anasukumia mahali anataka, anaweka kalami kidogo, story inaishia hapo. Kwa hivyo tumepanga Mungu akipanua milango maana tunajua tutaomba leo. Tutapata mashini nyingine ya kushimba maji, tutanunua matrakta zetu za kutengeneza barabara so that we reduce the cost and that is the way to go. Na kulingana na Gavana Meru Kawira Mwangaza kirigire kira kinene ni mantu je gijoria mishara ala kwina ritingu inde na kaunti Meru nkuruki ngiri 3 kwa sababu serikali ya kwanza iliajiri watu 3,000 serikali ya pili ikaongeza 3,000 watu wakafuka 6,000 na ukiguza mmoja hivi maandamano na anaenda kotini. We have a challenge maana pesa yote inaenda kwa kulipa kazi. Mimi naye nikikuja nisema naongeza 3,000 kama wengine inapiga 9,000 pesa itaenda kirai. Tunalipa mishahara tunasonga hakuna pesa ya development. Na nani Gavana agwete mbango juru ketakiwa ndine MCA na baba kiuka uju turenda kugikia monga ke ward levels kinya ward tukomba county CIDPs tia ward o ward tukethirwa tukira antu nyume miaka 5 ura tukwenda nikienda ward cietu antu beto tumbe kuthirwa tubaikite weru ni ura Gavana Kawira Mwangaza kwenda na kimubango jwa tunajumia keje 5 ijite twikina ndi a booklet ira tumbi kwithwa twitha tukiumboteka na tukone thirikari kwenda tuthithire gintu kia biiri so tugakwithira tuna strategic plan every ward miaka 5 tu ekario CIDP ward ara residents ba ward kana stakeholders ward kana opinion leaders ba to karanthe ba kama na document yo kinyabo na ba me subject ki public participation ndene ya ward ya mantu yara ba kwenda yamba gweta onge na pia nonto public participation na with twende na ya ward ya CIDP KUUMA mantu yara yataombere huku makire CIDP irana ya county yakaomba kumba kilundwa kire yo kenda tumba kubuthia priorities ngotikia kwenda kolonto boya na muthiene ndo akiarira kaunti Meru kugitanwa national government is not able to sustain us even today to twina mbesha twirega kuona mbesha cia national government mweri jwe thatu aithuru iko sawa I don't
disagree with that. But why even 2 counties? Why don't we have Fubore County, Tigania County, Imenti County, and Nyambene County? Let us have 4 of them. So what Kadhuri and Mpolo should start doing, ibete na are mbere, bamenye process yeta atia, beje to the public participation. Nkiripotera, Uru TV, Betamuthuri Muriuki.